فداء أنسي وعمري فعزمت للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت يا نفحة القرآن فوحي عطرا على قلبي وروحي يا بلسما يطوي جروحي لولا الهداية ما ارتويت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ndugu zangu waislamu tumshukuru kwa mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana siku ya leo katika darasa letu la kila siku muongozo wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na jana katika darasa letu tulizungumza muongozo wa mtume sallallahu alayhi wasallam jua na mwezi zinapopatwa na tukaeleza katika darasa ya jana mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaswalisha vipi masahaba dua alizokuwa akiomba na baadhi ya mambo yaliyofungamana na masala ya kupatwa jua na mwezi jana alhamdulillah tuliangalia vya kutosha tukaahidi kwamba leo Mwenyezi Mungu akituafikia katika muongozo wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam tutazungumzia masala ya kuomba mvua. Je, wakati wa mtume sallallahu alayhi wasallam ilitokea ikawa kuna chaka hakuna mvua? Na kama ilitokea chaka ikawa hakuna mvua, je mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya nini kuwaombea masahaba mvua au kuombea watu mvua? Na hii mvua mtume alikuwa akiomba namna gani? Haya ndiyo mambo ambayo biidhnihi taala tutakuja kuyazungumza na tutakuja kuona takriban njia sita ambazo mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizitumia kuombea mvua. Swala ya kuomba mvua ni sunna. Miongoni mwa njia ambazo masala ya kuomba mvua naam. Tumesema mtume sallallahu alayhi wasallam aliomba mvua kwa takriban njia sita. Njia ya kwanza ambayo mtume sallallahu alayhi wasallam aliitumia kuombea mvua ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa na mtume yuko juu ya mimbar, wakaja watu wakalia kwamba hakuna mvua kwetu, kwetu mambo yameharibika, wanyama wafa, mimea hakuna. Na mtume sallallahu alayhi wasallam yuko juu ya mimbar. Hapa hapa juu ya mimbar mtume akaikata khutba akaanza kuombea dua, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma askina, Allahumma askina, Allahumma askina.
Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia ilipokuwa kuna chaka hakuna mvua, Mtume aliwaagiza maswahaba siku maalumu. Hiyo siku wakatoka wakaenda katika musalla wakaswali swala ya kuomba mvua, ambayo hiyo tutakuja kuizungumza kwa urefu hii njia ya pili. Njia ya tatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia katika kuomba mvua, Mtume aliomba juu ya mimbar, lakini ilikuwa si siku ya Ijumaa. Watu wamekuja wakalalamika hakuna mvua, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya mimbar, lakini si siku ya Ijumaa, tofauti na ile mara ya kwanza. Ile ya kwanza tulisema Mtume yatoa hutba, ghafla akaingia mtu akaikata hutba ya Mtume katikati, akamwambia Mtume kwetu kumeharibika hakuna mvua, Mtume akawaombea. Hii ya pili Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuomba mvua kwenye mimbar kwa kuwa ni siku ya Ijumaa. Watu wamekuja wakalalamika, na ilikuwa ni siku nyingine ya kawaida, Mtume akapanda juu ya mimbar akawaombea mvua watu kama wale. Na hadithi zilizokuja katika hii ya Mtume yenye hii ya tatu ni kwamba Mtume hakuswali, bali alipanda tu akawaombea mvua. Sampuli ya nne ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia katika kuombea watu mvua, Mtume alikuwa yuko msikitini ameketi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko msikitini ameketi, watu wakalalamika kwamba hakuna mvua, Mtume akainua mikono pale pale msikitini akaomba dua kwamba ya Rabbi tuletee mvua, Allahumma skina ghaithan mughithan muri'an tabaqan ajilan ghaira ra'ithin nafi'an ghaira darrin. Hii ni sampuli ya nne. Sampuli ya tano ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitumia kuwaombea masahaba wake mvua ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba ikiwa yuko karibu na jiwe, jiwe ambalo lilikuwa liko sehemu laitwa Az-Zawra. Mtume alikuwa yuko hapo mahali na kuna jiwe, maswahaba wakalalamika hapo hapo kwenye hilo jiwe Az-Zawra, Mtume akaomba dua ya mvua hapo mahali palipo na jiwe la Az-Zawra. Hivi sasa kwa wale waliokwenda Madina, ndio mahali ambapo kuna mlango katika msikiti wa Mtume unaoitwa Babu Salam. Katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuna mlango, kama unaenda kumzuru Mtume kuna mlango upande wa kibulani, ukiingia moja kwa moja unaenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kumzuru tayari kuna mlango wa kutokea. Sasa Az-Zawra iko katika ule mlango ambao kwa hivi sasa kwa wale waliokwenda Madina kumzuru Mtume, huo mlango waitwa Babu Salam, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupeleka tukamzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuhiji nyumba takatifu. Sampuli ya tano ya sita ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia katika kuombea masahaba wake mvua ni kwamba Mtume alikuwa yuko vitani. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko vitani, makureishi au makafiri wakamtangulia Mtume katika maji. Kawaida ya vita, kila mmoja hutafuta ile nafasi aishike yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika vita, ikawa makafiri washamtangulia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wale makafiri walipotangulia walikwenda wakakita kambi kwenye sehemu ya maji. Ikawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wako sehemu ambayo hakuna maji, ambapo tayari hiyo itawaletea matatizo kwenye vita. Masahaba wakamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuna kiu na hakuna maji na makafiri wamekita kambi sehemu ya maji. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akainua mikono akaomba dua
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanafiki kabla ya mtume kuomba dua, wanafiki walianza kutokwa na maneno. Wakawa wasema law kana nabiyan lastasqa liqaumihi kama stasqa Musa liqaumihi. Wanafiki wakaanza kusema. Wakawa wasema ikiwa huyu ni mtume basi angeliombea watu wake mvua kama wanafiki nabii Musa alivyowaombea watu wake mvua. Mbona huyu hawaombei watu wake mvua? Masahaba wakaanza kumwambia mtume, ya Rasulullah, wanafiki wamesema hivi. Mtume akauliza masahaba, au kad qaluha, tayari wameanza kutokwa na maneno, wamelisema hilo? Wale wakamwambia mtume, naam, wamelisema ya Rasulullah. Mtume akawaambia, asa rabbukum an yasqiyakum, Mwenyezi Mungu na nyinyi atawapa mvua. Mtume akainua mikono akaomba, Mwenyezi Mungu akajalia kikaja kiwingu kizito cheusi. Masahaba wakapata maji, mengine wakatia katika vyombo vyao, wakanwa, wakaoga, wakatosheka. Hizi ni njia sita, ndugu zangu watukufu wa Islamu, ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape masahaba wake mvua. Miongoni mwa hizi sehemu sita ambazo tumezitaja, wakati mmoja mtume alipoomba mvua, mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuomba mvua, kuna mmoja katika masahaba aitwa Abu Lubaba. Abu Lubaba akamwambia mtume, ya Rasulullah, inna tamra la fil marabidi, tende ziko katika marabidi. Marabidi, zamani mtu akishakuvuna tende zake, kuna sehemu huwekwa zikakaushwa zile tende. Hizi sehemu kwa Kiarabu zaitwa marabidi. Mtumi na hizi sehemu marabidi, kukinyesha mvua maji yataingia ndani na kuna sehemu za yale maji kumwagika. Sasa ni kama kwamba Abu Lubaba amwambia mtumi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wewe watuombea tupate mvua, na tayari tende zetu tumezitia katika marabidi, zile sehemu za kukaushia, na zile sehemu zitaingia maji, tende hazitokauka vizuri. Lakini mtume akiangalia watu wana shida ya mvua, mtume akasema, akainua mikono akasema, Allahumma sqina hatta yaquma Abu Lubaba ta'uriyanan fayasudda fa'alaba mirbadihi biizarihi. Mtume akainua mikono akasema, ya Rabbi, tupe mvua iendelee kunyesha, inyeshe, inyeshe, mpaka huyu Abu Lubaba aende akazibe kile ile mirbadi yake, aizibe kwa kikoi chake, abakie hana nguo. Na dua ya mtume sallallahu alaihi wasallam ikafanya kazi, mvua ikanyesha, ikanyesha, mpaka masahaba akamwambia Abu Lubaba, hii mvua haitotulia mpaka uende wewe ukazibe ile mirbadi yako na nguo yako, kama alivyosema mtume sallallahu alaihi wasallam, ubakie huna nguo. Na ikabidi aende, na ndiyo mvua ikasimama. Hizi, ndugu zangu, ni njia sita. Lakini katika hizi njia sita, nataka tuizungumze njia moja ambayo ni swala. Swala ya kuomba mvua. Swala ya kuomba mvua, ndugu zangu, ni sunna. Manake si lazima. Ikiwa mathalan imetokea katika nchi yetu ya Kenya hakuna mvua, na hutokea mambo kama hayo mpaka tukaona wanyama wafa katika ma-TV, tukaona watu wanwa maji machafu wakati mwingine, tukaona mengi ambayo kwamba ni ya kusikitisha kwa hakika. Ikitokea kwamba hakuna mvua, ni sunna, manake ni muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumuombe Mwenyezi Mungu atuletee mvua, si lazima. Kwa hadithi iliyopokewa na Abbad ibn Tamim kumpokea ammi yake, asema, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yastasqi, mtume alitoka akawa awaombea watu mvua. Aliomba vipi? Swala yake aliswali namna gani? Asema, fasalla rak'atayn, mtume aliwaswalisha rak'a mbili,
jahara bil qiraati fihima, alijihirisha kisomo. Na hii ndio tofauti ya swala ya kuomba mvua na swala nyinginezo. Jana nilizungumza nikasema kawaida swala za usiku kisomo hujihirishwa. Kwa mfano magharibi, Aisha, alfajiri, hii ni swala ambazo kwamba ziko wakati wa giza. Kawaida swala za mchana husomwa kwa kusirisha. Kwa mfano husomwa kwa kusirisha, manake hutoi sauti. Na wenyewe anasema swala ya mchana ukiilipa usiku utajihirisha, swala ya usiku ukiiswali mchana utasoma kwa siri. Mathalan, mimi sikuswali alasiri ya jana. Napiga mfano, sikuiswali alasiri ya jana. Nikaamua alasiri na ilipa saa 3 usiku. Kawaida alasiri ni swala ya kusomwa kwa siri. Lakini ilipokuwa na iswali usiku na ilipa usiku nitajihirisha. Na ikiwa jana sikuswali Isha kwa mfano, nimeamua kuilipa leo saa 3 asubuhi au saa 4 au adhuhuri. Ingawaje swala ya Isha ni swala ya kujihirisha, kwa kuwa na ilipa mchana nitasoma kwa nini? Kwa siri. Swala ya jana tuliyozungumza jua na mwezi zikipatwa, tulisema ikiwa ni mwezi utajihirisha kwa sababu ni usiku, ikiwa ni jua limepatwa utasoma kwa siri kwa sababu ni mchana. Lakini swala ya kuomba mvua wanazuoni wasema ingawaje yaswaliwa mchana, lakini kisomo kitajihirishwa. Kama vile vile swala ya Idi tu namna inavyojihirishwa, au kama vile vile swala ya Ijumaa inavyojihirishwa, kama namna tutakavyoona mbele ya mazungumzo yetu. Huyu sahaba asema mtume alitoka akawaswalisha maswahaba rak'a 2, wa hawala ridaahu, alijihirisha kisomo, wa hawala ridaahu, na kishali chake mtume alikigeuza. Alikigeuza vipi? Tukuja kueleza mbele ile namna imamu anavogeuza kishali na maamuma anavogeuza vishali vyao. Asema mtume akainua mikono akaomba. Hivi imeonekana kwamba ni sunna. Na muongozo wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, hii swala ya kuomba mvua hufanyika katika mswalla. Ikiwa ni mahali pa uwanja ndio hufanyika hii swala ya kuomba mvua. Tofauti na ile ya jana tuliyozungumza, swala ya kupatwa jua na mwezi, tulisema ni bora ifanywe pale mahali Ijumaa inapofanywa. Ikiwa sisi Ijumaa yetu ni msikitini, na ndio aghlabia, kwa sababu Ijumaa ina shuruti zake, si kila mahali tu huswaliwa Ijumaa. Ijumaa yaswaliwa msikitini, jua likipatwa, mwezi ukipatwa, tulisema jana al-Imamu Shirazi katika muhadhabi yasema, na al-Imamu Nawawi katika majmua, ni iswaliwe pale inaposwaliwa swala ya Ijumaa. Lakini swala ya kuomba mvua, kwa sababu ni kitu kimepangwa, mathalan tumeambiwa na imamu wetu kuwa Mwenyezi Mungu akipenda Jumapili tutaswali swala ya kuomba mvua. Ina maana ni swala imepangwa, si kama kushikwa jua ghafla mwanajua limepatwa. Kwa hivyo mtaswali katika musalla na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghaliban mara nyingi hujalia mvua ikanyesha. Yote haya ndugu zangu ni katika muongozo wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Katika muongozo wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndugu zangu, kabla ya imamu kwenda katika musalla yeye na maamuma kuwaswalisha hii swala ya kuomba mvua, ni sunna kabla ya kwenda kwenye musalla imamu asimame awatolee watu mawaidha. Katika mawaidha haya, miongoni mwa mambo muhimu kuyaeleza ni awahimize watu kutoka waende katika musalla, na katika mambo muhimu ya kuyaeleza ni kuamrisha watu kila aliyemdhulumu mtu ahakikishe dhulma ameirejesha.
Kwa sababu katika mambo yanayozuia mvua ni dhulma kukithiri katika ardhi. Kwa hivyo katika mambo ambayo imamu atawahimiza watu, jamani, kila mwenye peni la mtu ambalo amelichukua kwa njia ya dhulma, ima aliregeshe au amuombe radhi mwenyewe. Kila sampuli ya dhulma, atawaamrisha watu watubie maasia ambayo kwamba wa muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, kuna dalili ya kwamba watu wakidhulumiana mvua Mwenyezi Mungu huzizuia? Naam. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aliyopokea Abu Wa'il kumpokea Abdullah. Mtume alayhi salatu wa salam asema, idha bukhisal mikyalu hubisal qatru. Watu wakipunguza kilo, kama tunavyoona kwenye biashara leo, mtu yupima sukari haijagonga tayari ashaondosha, yupima mchele kilo haijagonga tayari ashaondosha. Mtume anasema idha bukhisal mikyalu, kilo zikipunguzwa, hubisal qatru, Mwenyezi Mungu atazizuia mvua. Miongoni mwa dalili wanazotoa wanazuoni kuwa dhulma husababisha Mwenyezi Mungu kutoleta mvua ni ile aya Mwenyezi Mungu aliposema, wayal'anuhumul la'inun. Kuna watu ambao walaaniwa na wenye kulaani. Ni kina nani? Ni wale wenye kuwadhulumu watu ardhini. Wale wanaowadhulumu wenzao ardhini ndio wanaosababisha mvua zikazuiliwa. Mvua zikizuiliwa, wanyama hufa. Sasa nataka ufahamu ndugu yangu kwa maneno haya, mbuzi anapokufa kwa sababu ya kukosa mimea, yuakulaani wewe unayedhulumu watu. Ngamia wanapokufa kwa sababu ya wewe unayedhulumu mpaka mvua zikakosa kunyesha, basi wale ngamia kila wakilahani, laana zile za kupata. Kwa sababu ngamia amdhulumu nani? Mbuzi amdhulumu nani? Ng'ombe amdhulumu nani? Wewe mwanadamu ndiye mwenye kudhulumu. Lakini dhulma yako imesababisha mvua kutonyesha. Mvua kutonyesha kumesababisha wanyama kupata athari, kufa na kuharibikiwa na maisha yao. Miongoni mwa sunna ambazo hufanyika kabla ya watu kwenda kuomba mvua, watu ni lazima au ni sunna, ni muongozo wa mtumi, wafunge siku tatu kabla ya kwenda kuomba mvua. Ni muongozo wa mtumi sallallahu alaihi wasallam, watu wafunge siku tatu. Leo ni siku ya kwanza, kesho kutwa siku ya nne, sasa ndio watu waende katika musalla. Na wakati watu waelekea katika musalla hii siku ya nne, ni sunna au ni muongozo wa mtumi waende hali ya kuwa bado wako ndani ya swaumu, watu wasile. Kwa nini? Kwa sababu mtumi sallallahu alaihi wasallam asema, da'watu saimi la turaddu. Aliyefunga akimuomba Mwenyezi Mungu, dua yake hairegeshwi. Katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad na katika muongozo wa maswahaba, watu wakienda katika musalla wakati wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu ni waombe kupitia kwa hawa tutakaowaeleza. Nini nikisema kupitia? Na maanisha watu watawassal kupitia kwa hawa tuliowaeleza. Ikiwa katika wale walioko kwenye musalla kuna jamaa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa lugha ya leo, ikiwa kuna masharifu, ikiwa kwenye musalla wako masharifu, basi mwenye yule imamu ni sunna katika kuomba dua kwake baada ya kuwaswalisha watu, atawassal na masharifu walioko pale. Kivipi? Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ilipokuwa Madina hakuna mvua, alipotoka na watu kwenda kuswali swala ya kuomba mvua, alimshika Abbas ibn Abdul Muttalib, ambaye Abbas ni ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipofika katika musalla, katika dua alizoomba alisema hivi, Allahumma inna kunna idha qahatna
tawassalna ilayka binabiyina fatasqina. Ewe Mola wetu, zamani sisi tukipatwa na chaka tulikuwa tukitawassal kupitia kwa mtume kutuletea mvua. Wa inna natawassalu ilayka al-yawma bi'ammi nabiyina fasqina. Leo ya Rabbi tutawassal na ammi ya mtume wako sallallahu alayhi wasallam utupe mvua. Kwa hivyo ukisoma katika majmu'i na katika muhadhab wanasema utawassal na jamaa za bwana mtume sallallahu alayhi wasallam walioko mahali pale. Hakuna tuliokwenda kwenye musalla sote, hakuna hata mtu mmoja ambaye ni sharifu. Ni sunna imamu atawassal na wale watu wa khairi na watu wa utengevu walioko mahali pale. Kila mwanadamu hufanya makosa na kila mwanadamu ana madhambi, lakini kila mwanadamu kuna kile ambacho kimedhihiri zaidi kwake. Hata ukamwona mtu yafanya ibada usiku, ukamwona mtu yasoma Qur'ani, ukamwona mtu hakosi swala, lakini ana madhambi yake, ni mwanadamu kwa sababu ana madhambi, hata kama ni moja, hata kama ni kidogo, yeye muasi Mwenyezi Mungu. Yule ambaye twamuona kwa dhahiri yetu, twamuona kwamba ni mtu mwema, haachi swala, yeye muabudu Mwenyezi Mungu, ni mtu amejituliza, ni sunna ikiwa hakuna hawa masharifu kutawassali nao katika kuomba mvua, ni sunna imamu atawassal na ahlus salah, wale watu wenye utengevu. Hili limepokewa kwa wapi? Limepokewa kutoka kwa Muawiya ibn Abi Sufyan. Wakati wa Muawiya alipotawali, kilipita kipindi ikawa hakuna mvua, walipokwenda kwenye musalla ikawa hakuna sharifu. Muawiya ibn Abi Sufyan, katika wema waliokuweko mahali pale, mmoja ni Yazid ibn al-Aswadi, akainua mikono akasema, Allahumma inna nastasqi ilayka bi khairina wa afdalina. Ewe Mola, twakuomba sisi na tutawassal kupitia kwa huyu ambaye sisi twamuona ni mbora wetu na twamuona ni mtu mwenye khairi katika sisi. Allahumma inna nastasqi ilayka bi Yazida ibn al-Aswadi. Ewe Mola, tutawassali kwako kupitia kwa Yazid ibn al-Aswadi. Kisha akamwambia Yazid, ya Yazid, irfa yadayka ila Allah Ta'ala, inua mikono kwa Mwenyezi Mungu. Yazid akainua mikono akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akaleta kiwingu kikawapata watu na shida ya chaka iliyokuweko ikaondoka. Kwa hivyo ni katika mwongozo wa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutawassal kwa namna hii. Lakini ndugu zangu, tumekwenda sote twajuana, kila mmoja akimwangalia mwenzake aona huyo anishinda kwa madhambi, kila umwangaliaye wasema afadhali kama mkutawassali kwa huyu, afadhali nikitawassali na mimi mwenyewe. Kila muangalie mwenzake ana mushkili. Tustawassal, masharifu hatuna, tuko kwenye musalla, masharifu hakuna. Tumeangalia watu ambao ni wabora wabora sote, kauka nkuvae chambeli cha Kiswahili, kila mmoja hali twajuana. Je, afanye nini imamu, atawassal na nani? Wanazuoni wasema katika muongozo wa mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati huo atatawassal na watu wazima na watoto wadogo. Kwa nini? Kwa sababu kipindi cha ubarobaro ni kipindi cha wazimu wazimu, mtu hujifanya lolote lenye kumpitikia. Lakini ghaliban mwanadamu kila umri wake ukisonga, na huo yupata utulivu wa akili, apata utulivu wa ibada, apata utulivu wa roho kila umri ukisonga. Na kila umri ukisonga mwanadamu madhambi yake yapunguza. Hivi ndivyo namna inavyokwenda. Ukimwona mtu mzima nyele nyeupe, lakini bado amvaa mablingi mablingi, amvaa macheni macheni, bado atakupiga mashoti, atakuingia maklabu, huyo ameapizwa. Huyo ameapizwa. Tujuavyo sisi, kila umri ukisonga mbele na mwanadamu hupata utulivu na madhambi hupungua. Basi imamu atatawassal na wale watu wazima na atatawassal na watoto wadogo. Kwa nini watoto wadogo? Kwa sababu watoto wadogo hawana madhambi. Atamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tutawassali kwako na watu wazima wetu hawa,
tutawasili kwako na watoto wadogo hawa, ewe Mwenyezi Mungu tuletee mvua. Je, wanyama batolewe nao? Yani watu wakienda kwenye musalla watoke na mbuzi zao, ng'ombe zao? Al-Imamu Shafi'i katika ummi asema la, si lazima itwatoke. Lakini riwaya nyingine, baadhi ya ulama wengine wasema si vibaya mkenda katika musalla na huku mmesuhubiana na wanyama, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza akawahurumia nyinyi viumbe mwenye kudhulumiana kupitia kwa wale wanyama. Na hii ni hadithi sahihi. Wakati wa Nabii Suleimani watu walipatwa na chaka, ikawa hakuna mvua. Wakamwendea Nabii Suleimani wakamlalamikia, tutaka tupate mvua. Nabii Suleimani alayhi salam akatoka na wao waenda kuomba mvua. Wakifika njiani, kabla hawaja kwenda kuomba mvua, na Nabii Suleimani alikuwa akisikia lugha za wanyama, Nabii Suleimani akamuona tungu. Tungu huyu yuko na wenzake. Yule tungu mmoja yuongoza wenzake kumuomba Mwenyezi Mungu alete mvua. Nabii Suleimani alayhi salam akageukia jeshi lake akawaambia, irji'u, regeeni, regeeni, tusiombeni tena, khalas, kazi imekwisha. Wale wakamuuliza kwa nini? Nabii Suleimani akawaambia, kad kafatkum an-namla, hawatungu wametosheleza. Maadamu wao waomba mvua, Mwenyezi Mungu atawahurumia wao, ataileta, na sisi Mwenyezi Mungu atatupa mvua, kwa sababu ya kuwasikitikia nani? Kuwasikitikia tungu. Katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad, wakati watu wakienda kuomba mvua, ni sunna watu wajinadhifishe, watu waoge, wapige mswaki, kwa sababu tulizungumza jana katika masala ya jua kupatwa. Tulisema swala yoyote ambayo watu wakusanyika pamoja, mbali na hii swala za faradhi, swala yoyote ambayo watu wakusanyika pamoja, ni sunna mtu aoge. Tukataja mfano wa Ijumaa, tukataja mfano wa Idi, tukataja mfano wa jua kupatwa. Na kwa kuwa swala ya kupatikani ya kuomba mvua watu hukusanyika pamoja, pia ni sunna mtu aoge, ajisafishe, apige mswaki, kama vile vile anavyofanya katika swala nyingine. Je, ajitie mafuta mazuri? Asijitie mafuta mazuri, kwa sababu mafuta mazuri ni pambo. Na sisi tuenda kumuomba Mwenyezi Mungu atuletee mvua, lazima twende hali ya kuwa ni wanyonge. Na ndio ni sunna watu wakienda kuomba mvua waende hali ya kuwa ni madhalili, hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume, hivi tunavyozungumza. Hadithi ya Ibn Abbas yasema Mtume alipotoka kwenda kuomba mvua, Ibn Abbas yasema kharaja mutawadhi'an mutabadhilan mutakhashi'an mutadharri'an, alitoka hali ya kuwa ni mnyenyekevu, mutabadhilan, amevaa nguo chakavu chakavu, hakuvaa nguo mpya mpya, nguo chakavu chakavu, yuwanyenyekea kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu awape mvua. Swala ya mvua haiadhinivi, haina adhana wala haina ikama, kwa hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira. Swala ni rakaa ngapi? Swala ni rakaa mbili, na hizo rakaa mbili tumesema bila adhani wala ikama, lakini ni sunna, ni sunna au ni muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inajiwe. Hunajiwa vipi? Ni kama tulivyotangulia kusema as-salatu jami'a. Hunajiwa kwa sampuli kama hii. Hivi ndugu zangu, ndivyo namna tulivyopokea na ndivyo namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyowafundisha masahaba swala ya kuomba mvua. Swala ya kuomba mvua haina tofauti na swala ya Idi. Baadhi ya masahaba wasema rakaa ya kwanza, ni hadithi zote, rakaa ya kwanza imamu atasoma sura Qaf, rakaa ya pili atasoma sura Nuh. Wengine wasema ni kama vile vile Ijumaa, rakaa ya kwanza ni subbihisma rabbikal a'la, rakaa ya pili ni hal ataka hadithul ghashia. Swali ndugu zangu, kwa nini? Kwa nini sura Nuh? Sura Nuh ukisoma ndani ina
mambo kadhaa ambayo ukiyasoma yafidhisha kwamba mtu akifanya atapata mvua. Mfano wasifakultu lahu mustaghfirun na kana ghafara yursilu samaa alaykum midarara wa yumdidukum bi amwali mpaka mwisho. Tofauti ya swala ya idi na swala ya kuomba mvua. Swala ya idi mtu huanza na takbir kabla ya kusoma suratul fatiha, akipiga takbiratul ihram Allahu akbar. Baada ya takbiratul ihram ataleta takbira saba raka ya kwanza, takbira saba raka, takbira tano raka ya pili. Swala ya kuomba mvua ataleta istighfari saba raka ya kwanza, tano raka ya pili. Yani baada ya kusema Allahu akbar kabla ya kusoma suratul fatiha atasema astaghfirullah astaghfirullah, na kila akisema astaghfirullah kama vile idi na watu nyuma na wao wataleta astaghfirullah mpaka zikikamilika saba atasoma. Raka ya pili ni tano. Akipanda kutoa khutba katika idi ni takbira tisa kwa saba, na akipanda kwenye kuomba mvua ni istighfari tisa kwa saba. Ndivyo namna mtu anavyo let anavyoiswali swala ya kuomba mvua. Katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tumesema atageuza kishali. Kishali si kilemba. Kishali ni nguo yote ambayo iko juu. Zamani mtu akishakuvaa kama ni kikoi mathalan, kisha kuna kile kishali kizi ambacho ukifika hapa juu kama kijilemba, lakini hakiweki kichwani, ukiweka kwenye mabega. Sasa kile hubadilishwa, na hivyo Mtume ndivyo alivyofanya. Hubadilishwa kwa kuliani kukaletwa kushotoni baada ya mtu kuomba mvua, na kwa kushotoni kukaletwa kuliani. Ndivyo alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Na ziko baadhi ya riwaya zimekuja kwamba Mtume alipiga takbira hakuleta istighfari. Ziko baadhi ya riwaya ukisoma katika vitabu vya fiqh utaona kwamba Mtume ameleta nini? Takbira. Lakini ukisoma katika al-Ummu ya Imam Shafi'i amesema yubaddilu takbira bil istighfari, atabadilisha ataleta istighfari badala ya takbir. Swala ya kuomba mvua huswaliwa wakati gani? Kuna kauli tatu katika madhhabi yetu sisi al-Imam Shafi'i tunafuata madhhabu Shafi'ia. Kuna kauli tatu. Kauli ya kwanza wanasema wakati wake ni kama wakati wa idi asubuhi. Yani kauli ya pili wanasema ni kama wakati wa idi lakini mwisho wake ni alasiri. Kauli ya tatu ambayo al-Imamu Nawawi katika majmu'i asema ndiyo sahihi na asema ndiyo madhhabi ni kuwa hakuna wakati maalumu. Swala ya kuomba mvua yaweza ikaswaliwa saa 12, saa 1, yaweza ikaswaliwa mchana, yaweza ikaswaliwa usiku kwa vile ambavyo kwamba watu wataona. Hivi ndugu zangu ndivyo namna ambavyo swala ya kuomba mvua hufanyika, na tutaraji mengi katika ambayo kwamba wametaja wanazuoni tumeeleza. Lakini tumalize ndugu zangu, tumeomba mvua haikunyesha. Kwa sababu ni mambo hutokea. Tuweza tukajipanga vizuri, tukakamilisha masharti, tukatoka leo tukenda tukaomba mvua, tukalia. Mwenyezi Mungu asilete mvua. Tukatetamaa la. Mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad walivyopokea wanazuoni, ikiwa tumekwenda tukaomba mvua hatukupata leo, turudi tena kesho. Kesho tumeomba hatukupata, tarudi tena kesho kutwa mpaka Mwenyezi Mungu atuletee ile mvua. Na akituletea ile mvua tutaswali kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuletea mvua. Na katika mwongozo wa Mtume nisije nikasahau, ile mvua ikianza kunyesha, tumekwenda uwanja wetu huwa hapa tumeomba Mwenyezi Mungu akaanza kuleta. Mvua ikianza kunyesha, mwongozo wa Mtume, mvua ile haikimbivi. The story, ndugu zangu, the story, mvua ya kwanza inayonyesha haikimbivi. Wacha ile mvua ambayo kwamba tumemwomba Mwenyezi Mungu.
Sito, kwa mfano, hivi sasa tunda katika season ya mvua. Karibuni mvua zaza zikaanza. Muongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Zile mvua zikianza, ile mvua ya kwanza, ni sunna ukae haswa mahali ile mvua ikupige. Kisha zitakazofuatia si lazima. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alionekana akifanya. Mtume alipoulizwa kwa nini ya Rasulullah, Mtume akasema li annahu hadithu ahadin bi rabbihi, kwa sababu hii mvua ya kwanza ndiyo imetoka kwa Mungu, yani yatoka kwa Mungu hivi sasa, hasa Mtume atakazile baraka za mvua ya kwanza zimuingie katika mwili. Masala ya kuwa mvua ya kwanza yanyesha tayari ukimbilia mwavuli, za baadaye kimbilia mwavuli, lakini ile ya kwanza keti ile mvua ikupige mpaka utote, kwa sababu ndio muongozo wa bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ndugu zangu Waislamu, na taraji haya tuliyozungumza, tumekusanya yanayofungamana na masuala ya kuomba mvua, na tumetaja njia sita tulioanza nazo, lakini swala tumeieleza kwa urefu kwa sababu ndio ambayo kwamba imeelezwa kwa urefu katika vitabu, lakini tumesema Mtume alitumia njia sita kuwaombea maswahaba wake mvua. Ambayo wataka kwa urefu masala haya arudi katika vitabu vya fiqh, kwa sababu kuna mengi ambayo kwamba hatukuyataja. Haya tuliyoyataja ni kwa kiasi cha kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia. Ndugu zangu, tumuombeeni Mwenyezi Mungu atubarikie kwa hatuliyozungumza, na tujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Kesho biidhnihi ta'ala tutaendelea na muongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Kesho tutaanza kueleza safari za Mtume na namna alivyokuwa akiswali safarini. Mtume alikuwa akisafiri. Je, ibada za Mtume ndani ya safari, muongozo wake alikuwa akizifanya namna gani? Je, ile ibara tunayotumia sisi huku kwetu, almusafiru kafir, sindo tunapodanganyana? Tuambiana almusafiru kafir. Mtu akiwa msafiri ni kafiri, asiswali, asifunge, kwa sababu yetari ni kafiri, yeye ni kafiri. Muislamu yule ambaye yuko mjini, haya maneno yana ukweli? Au tuketi tukishakula gati, tukishakula mgoka, huwa tukadanganyana tukaambiana almusafiru kafir? Inshallah Mwenyezi Mungu atupe umri kesho tuje tuangalie safari za Mtume na ibada zake ndani ya safari. Je, muongozo uko namna gani? ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.